Kali, mwebele nyo kwa mtu gobele ya subida mwili mlunji nyo, agange nze waso Emmanuel. Bandafe, banji mwekaze nyo, okulaba Taata Sam ne brown sugar, yali mchala Sipapa. Olufanyi mwifane biyali droppinze, ebidu kusho media kuna. Taata Sam, alimu kubibita olubuto la brown sugar. Katika noge mazima, kwebi ya bintu. Abamu bita katemba, na ishi tufu Taata Sam, ye nanyini rubuto lwa brown sugar. Era, briefly ye bawe. Atoze siye mwana asosi, Taata Sam yali ya funisa da brown sugar. Yali ya mfunisa da rubuto, mbiselebe COVID ya waluwo, omwana. Bali barongo nuza. Gwebazu ikedia gundi. Ewa, yiganga. Yibaza la brown sugar. Oloko Taata Sam, yalu wawo kujo kuzika. Yalu wawo kulisponi ya kusimio kwe simieti yaliko. Baji kubwa kumala kasera. Simi nga teko lachi. Teriko. Omkuru ono. Era, temibi sili just bifana ni. Brown sugar nukuzala ya zade. Era ni mkuyonsa omwana wa Taata Sam. Mwajite kedevo nchinyo. Aba singa mbita katema, but these are facts. Sibi ya kusaga. Zemba uri na mazima. Sibi ya kusaga. Brown sugar. Yes, olubuto olu. Luwalina. Luwalata Sam. Ere ya luzale nduku lache. No luzala. Mwaza kwebu za connection na brown sugar Taata Sam yavawa. Yava kuruna Sipapa ya kwate motoka. Najiwa Taata Sam. Taata Sam lafuna contact ya brown sugar. Era yatani kumukwano. Bila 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 brown sugar geno kama maziga biya kabi dawa elazi. Wowe, zena dawa. Taata Sam wakua na brown sugar. Abamu bade manji katemba, olokuwa bade bala vikida muno utambi wa skits bade mga wajia wazanya na akali oku Easter. It's beyond that. Era Taata Sam, mkwe yogeri lako mbiye mpulideko, nga confirming nganti ye musajja tawachi muswaza, ero umwana, uwe na olokuwa na brown sugar, uwa bade lulwe. So, biebyo, aba singa mbanyi, mubi okede because mula ba Taata Sam ne brown sugar tiba machi ngana bichi. Taata Sam mbola baka wa mbola la. Taata Sam mubi dalabela Robert Sandy. Era msaja walavu nyo vaku vino vya vena mbiyo kulio mchere ni ngoku. Msaja walavu nyo msaja wafunanyi zivwa. So, Taata Sam ye bawa brown sugar. Era ye ya mpasura ku Sipapa. Oti ange si mgana wangi. Wa mchana doktor kupasura rima kukenzo. Ono ya pasura. Chumala nae sene tema labuli chimu. Sipapa kuneja akadi yeja kamu nene pankadi ye pankila mkampala wano. Taata Sam wabanga ya mtu wako mchala. Muna nge mtu pieu ni samuana kumoto kata Sipapa za avuga. Muli chimu chalina. Tiasora kuzala mkazo ya mwana. Obo chitekea. E mtu vizibu Taata Sam uwe na mtu wala. Ah, chitekea Taata Sam uwe na mtu waka. No mchala na mtu bidako. Chovala wa mwana likodi ena ya imbi ya kaima na agama tiba kaba sajaba nyuma. Arabi ya binyuma ni iba kaba sajaba nyuma. Taata Sam kati yomu kwa abu. Abanyu meduwa muka hamu sajia brown sugar. Kale no, songa besto bezidi, ezabu, ya kongu Taata Sam wewe kuzala. Mkazi ya imba, kaima na agama, bakazi tulinga sende, nebozu suramu toyi bazirona. Brown sugar ni wakubo mulanga ni enduru. Neluza ni obrambu wewe kumye kati uyu. Yone diwa wakazi tobiye tekela. Wakabida toka abida angao, danga kubali no mtunuli ya mtunulizi kwa atinga oroma. Ya kubana umulanga brand sugar katumanya akombi. Eda wede na ese. Kubaka ni botunuli ya period brand sugar mnyakubile enduru. Sibanga te. Bochifu lumati ulalino bazade. Chilo chitigiza. Ya gendo kube jemidanga nga akabo tuzigatu ya akabo tuzigatu mese. Nga ya gara ni Taata Sam. Kubanga teguna weze ya domaka. Obo chitake tinga azade. Teguna weze ya domaka. Kwa wanga azade ni wakatibali mezi mwenda ngote. Si ya period brand sugar mnyakubile enduru wa ulastia. Ngumaka kukua ku. Nga wamele semu njumata na chakulia cha COVID. Ebya nsebe zemu. Zewa swema niweliba nange.